Je, ilikuwa ni ukweli na uliona nini? Ni ukweli niliona kama mpita njia kwa sababu pale hakuna ukuta imewekwa. Pale ni fence tu, unaona kitu ambaye inafanyika pale ukivuka feri. Na tulikuwa wengi kabisa. Sasa ni ukweli niliona, lakini angeandika kama mpita njia, ukweli niliona. Mwanamke kiwashwa kofi, ule mwanaume kiwashwa kofi, soja kipigwa mdomo, ni ukweli. Kando na wewe, kuna mwingine labda aliona ile clip ama? Watu wengi waliona ile clip. Kama nani? Kama kude mwingine fulani aliona hiyo, aliona clip tuko na yeye hapa. Dem ndo huyu hapa tu. Njoo. Dem. Njoo, sio, simama hapa. Huyu pia aliona mwanamke akiwashwa kofi na soja kupigwa mdomo. Madam, ni kweli huyu ambaye anasema? Ni ukweli. Yule jeshi alijaribu kumpiga yule polisi akafanya hivi. Hata karibu amchape hapa hivi kwa mdomo. Ilikuwa picha mbaya. Ilikaa weird kwa wananchi, mtu mkubwa akipiga polisi, na polisi ndio tunakaanga na wao huku sana sana, unapata ndio tuko na wao sana. Sasa akipigwa mbele yetu, unapata watu wengine pia wanaanza kukosa kuheshimu. Si haikuwa kama picha nzuri vile. Na wewe uko waelekea wapi sasa? Ulikuwa na ile picha? Nilikuwa naenda kwa nyumba ile time. Sasa mimi nikapata furugu zinaendelea, so nikasema acha niangalie. Sasa ndio nikapata wale watu wakifanya hivyo. Na kiwewe kimtazamo wako, je, ni vyema wale jamaa kufanya vile ambavyo walifanya? Hapana, si vizuri kabisa hata kidogo. Vitu zingine mnafanyia huko msituonyeshe sisi wananchi. Alafu kuna jamaa hapa ambaye aliweza kurecord hiyo clip. Vipi bro? Popo sana bana. iPhone yako ilikuwa clear sana bro. Ilikuwa kali sana. Ndio hii hapa. Hata karibu yaribiwa bana na mwanajeshi yule. Ilikuwa karibu yaribiwa. Unajua hata clip ilikuwa ni Mungu tu. Unajua mimi kama mwanahabari nilikuwa ninavuka tu kuja zangu huko town bana. Tukapiga tu masuri pale na majamaa wa mamori wangu. Kidogo kidogo pale kufika pale kwa gate pale. Pale palua wanasimamisha pale magari. Kidogo mimi nashangaa mbona wanajeshi wamerudikana pale. Kidogo vinasikia kofi bana. Nikashana mna gani? Kwani kunaelekea nini hapa bana? Basi nikaona sina kamera. Nikafanya kujificha tu kurecord. Unajua unaogopa wanajeshi bana. Alafu unajua wale ni ma special forces bana. Sasa ikabidi nikawasha iPhone yangu. Ya iPhone yenyewe ndio hii hapa kama unavyoona. Nikawasha iPhone yangu tu hivi polepole, yani kumrecord. Unaonyesha juu hapa iPhone hii hapa brother. Hata karibu ivunje na hiyo wanajeshi bana. Sasa nikafanya kurecord tu, yani asiione bana. Unajua mwanahabari lazima utafute story. Sasa ikabidi ni record. Kurecord hivi bana. Alafu kuna mama alikuwa anapiga kando yangu, ndiye alikuwa anapiga pale kelele. Sasa unajua sasa ndiye aliniuza sana. Ndaliona sasa huyo mwanajeshi vile aliona kuna nini, kuna kelele ya mama upande huu, ndio akaniona nina record, ndio akakuja sasa karibu ananipiga kofi bana. Wewe hebu simu hiyo kamera, wewe simu hiyo kamera. Kama mimi si rekodi, akambia wewe simu hiyo kamera, karibu anipiga kofi bana. Nikabidi nimeokoa simu yangu karibu ivunjike bana. Na ulitoaje simu? Ulijua kama watapigana ama uliona reaction ilikuwa? Sasa unajua mara ya kwanza ni tukivuka tulikuwa tunapiga tu na memories zangu pale story tukielekea upande wa town bana. Sasa kufika pale mimi nikashangaa, mbona hapa hivi bwana ule polisi bwana ameshatolewa kofia. Ashangaa hapa kuko nini? Anani kama na papaso kidogo. Ai bwana huyo. Na sio ni polisi bwana ambaye analinda wananchi hapa na papaso nini makofi bwana. Kidogo hivi bwana nikaona kofi nyingine. Kabidi nimewasha iPhone haraka. Uzuri yangu haina ile password. Kafanya tu mara moja kani nimeclick. Sasa mwenye aliniuza ni huyu msichana. Huyu mama huyu. Au msichana. Alikuwa anapiga pale makelele sasa. Sasa unajua iPhone ukiwasha hivi kuna ile light. Sasa akaona huyu jamani kama yu record, ndio akakuja sasa. Karibu ani nduru kelele akapigaje yani? Akawa anasema ai wewe mbona wapiga polisi wewe? Mbona wapiga polisi? Sasa mwana nikashangaa. Sasa mwana waniuza bana. Sasa na mwanajeshi akakuja bana, akaona sasa nina record. Sasa unajua simu hata iko ile stable sana. Nilikuwa hata ukiangalia hiyo clip nilirekodi upande wa kichwa hivi vizuri tu, akimpiga ule akizungona namna hiyo, akishikole ule mrefu akimshika shingo hivi. Sasa vile alikuja kwangu nikabidi yani kuificha hiyo kamera upande wa chini hivi ikachukua. Ndio maana huko unaona iko clear sana pale upande wa miguu imekata hivi. Alikuwa anakuja sasa karibu anipige. Sikabidi nimeopoa simu yangu bana, karibu iende bana. Na kimtazamo wako je, maskari wa vitengo viwili hivyo wakiweza kufanya vile, je, wewe ni unaona ni sawa kweli? Sasa mimi hapa hivi mimi naona wanajeshi na mapolisi washirikane kwa pamoja. Wale wote wanalinda sisi wa Kenya ama sisi wananchi. Ukiangalia hao wa ma special force ama ma KDF wanatulinda sisi kulingana na
ile kazi wamepewa kule nje kulinda wananchi. Na polisi wana make sure kuna security and orders huko down iko sawa. Sasa mimi kwenye nasema nikamwambia polisi, ukiona askari mwenzako amekuja ama kama yuavuka na kuna gari yao, mbishe tu aende. Maanake unajua hauwezi kujua nini anatafuta kule, labda kuna emergency imetokezea. Mbishe tu mko na ile amani, kuna ile uyana mzuri kabisa, umeona? Na alafu hii mambo ya kupigana ovyo ovyo bwana si vizuri bwana. Nyinyi ni wanajeshi, amfai. Usimdharau yule mwingine, maanake atujeni polisi, usimdharau na usimpige mbele ya wananchi, si vizuri. Si vizuri. Nyinyi wote ni kama wazazi. Na muheshimiane bana. Unajua pia unajua si vizuri kumpiga huyo mwenzako polisi, mke wake yuangalia kwenye screen, mtoto wake anaangalia babake yupigwa kofi pale, si vizuri. Madam, jamaa anasema wewe ndio uleza kumuuza pale kwa kupiga nduru. Je, uliona kama wanataka kuuana ama nini lifanya kwanza kupiga nduru? Nilidhani kama wanataka kuuana, wanataka kufanyana kitu mbaya, pia wale wagedhuru hao watu wengine. Sasa ile nduru yangu pengine hata ilisaidia, maana waliacha kufanya zile vitu, maana walikuwa wanapigana makofi, yani wanafanya vitu sipo. Wagedhuru pia hata kulikuwa na watoto hapo, hivyo wagefanya kitu mbaya wakadhuru mwananchi. Labda wewe uliona kama ni polisi, uje uone polisi akipigana ama ni? Sijawahi iona mimi, sijawahi iona kabisa wakipigana. So kuna clip nyingine pia imeweza kusambaa hapo wakisalimiana. Jeki, wewe uliona ile ilikuwa wazo nzuri kwa kusalimiana, hiyo story ishi ama ni vizuri kusalimiana? Maana ile iliondoa ile hofu kwa wananchi, pia walikuwa na hofu watu wao wamedharauliwa. Sasa ile kusalimiana inaleta ushirikiano, kuwa wako sawa kabisa na wamesalimiana, na ile ni kitu nzuri sana. Na bro, hiyo kusalimiana kwa vitengo viwili jana, je, wewe unaweza semaje kuhusiana na hiyo story? Mimi kwangu mimi, yani kusalimiana kwa au na jeshi na mapolisi, mimi naona ni jambo la busara, ni jambo zuri ile kabisa. Unajua wale wote ni mapolisi wote, licha kuwa kuna ile kazi wamepatiwa specific ya kufanya, kama kuna wale ni ma special forces, huyu ni polisi. Lakini yani kusalimiana inaashiria kwamba kuna umoja, kuna unity. Ni vizuri sana. Pia mimi nilifurahia sana, licha kwa ile clip ambayo nilituma ilikuwa na vurugu hapo mwanzo, lakini jana ile clip ya pili ilinifurahisha sana mimi kama mpiga kamera ule wa kwanza. Nilifurahia sana, manake kuna amani kabisa. Sante jamaa, fika hapa katika Peter Ranking Media Iano Show KE. Na Amuriti, people to the mass, unafanya hivi, una subscribe, una like, una comment. Na Zairi Zen pia, fika pale, unafanya vitu viwili tu peke yake, una subscribe, una like, alafu una share.